Dearly beloved, praise the Lord. Today's audio message is directed especially to those ones that feel rejected. And our lead scripture is coming from the book of Isaiah chapter number 49. So I welcome you and I believe that you are going to be blessed of the Lord. Welcome. Kama vyombo na tukiomba ya kwamba ukaweze kunena kupitia sisi Baba, kama tu vyombo, ili ukatekeleze mapenzi yako kwa maisha yetu na kwa mataifa. Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi kwako Baba. Ni asante, pokea sifa na utukufu. Tunatangaza ushindi wa damu ya mwana kondoo maishani mwetu, na katika hii ibada tunafunika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya mwana kondoo. Tunafunika hii ibada kwa damu ya mwana kondoo, na tumeshinda, na sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Isaiah mlango wa 49, tukianzia hapo mstari wa kwanza. Roho wa Mungu akitusaidia. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenyu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Maana Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu, naye ananifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Kwa hivyo hapo ni watu wa visiwa ambao walikuwa wanaandikiwa. Maana tunajua watu wa visiwa huwa ulimwengu umewatenga, marafiki wamewatenga, mataifa yamewatenga. Wale ambao walikuwa ni wao wa familia wamewatenga, hata hawachukui simu zao. Marafiki wamekutenga. Kuna wakati moja nilikuwa natafuta kazi, na mojawapo ya marafiki zangu baba yake alikuwa ni national leader, na huyo ni rafiki wa karibu sana, rafiki ambaye tuliishi na yeye kama ndugu. Rafiki ambaye tulilala kitanda kimoja, tukajifunika blanketi moja, tukakulia sahani moja. Babake alikuwa ni kiongozi wa taifa, alikuwa national leader. Nikitaja jina la babake nyote mnamjua, ila tu sitaki kumwanua. Na I reached out, nikamwambia ndugu, natafuta kazi. Na baada ya hapo ambayo niliona ni kunitenga, niliona distance, alijitenga na mimi, hata sikuamini. Nikapigwa na butwa, nikashtuka, nikashangaa. Ndiposa nilijua mwanadamu ni nani, kwa sababu ndiposa hapo watu aina hiyo wanaandikiwa, watu ambao ni visiwa. Watu wenyu wamekuondokea, umekuwa kama kisiwa. Kisiwa ni shamba ambalo liko katikati ya maji mengi. Hapo hao watu wao wamejitenga na watu wengine. Kwa hivyo ni watu aina hiyo ambao wanaandikiwa, watu ambao wanasikia ya kwamba marafiki wamewaondokea, mandugu zao wamewaondokea, viongozi wao wamewaondokea, hata kanisa yako imekuondokea, kiongozi wako wa kanisa amekuondokea. Huenda ikawa unampigia simu hata ajibu, unaombea shida zako hata akusaidii, madada zako wamekuondokea. Ndiposa ni hawa watu wanaandikiwa ya kwamba enyi watu wa visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu walio mbali sana, tegeni masikio yangu.
masikio yenyu. Bwana asifiwe. Verse 3, akaniambia, wewe ni mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuzwa. Kwa hivyo kwa kizungu, and he said unto me, akaninenea na akaniambia ya kwamba you are my servant. Hata kama watu wenyu wamekuondokea, hata kama mandugu zako wamekuondokea, hata kama marafiki wamekuacha, hata kama jamii yenu imekuacha, uko katika hiyo shida na hakuna wa kukusongea karibu, basi ujumbe huu ni wako, ya kwamba na ukajue ya kwamba, and he said unto me, thou art my servant. Wewe ni mtumishi wangu. Hata kama mambo yamekusonga, hata kama unalia usiku na mchana, usije ukajidharau, ukajua ya kwamba bado wewe ni mtumishi wangu. Inaendelea kusema ya kwamba, in whom I will be glorified. Ndani yako nitajitukuza, ndani yako haleluya, utakuwa suluhu, utakuwa kimbilio ya wengi. Wengi watakuangalia na watakutazamia. Halo. Kwa hivyo ukiwa katika hiyo hali, ujue ya kwamba Mungu atajitukuza kupitia maisha yako. Hiyo huduma yako ambayo unaona ni kama watu wameidharau, Mungu atajitukuza nayo. Utapanda mandege, utaenda mataifa, utaenda Amerikani, utaenda Uchina, utaenda Ulaya, utaenda Afrika mzima, utaenda na kipawa chako kitadhaminiwa. Mungu atajitukuza na hiyo ambayo imedharauliwa. Halo. Kuna mtumishi mwingine kule Nigeria ambaye alikuwa anaitwa Archbishop Francis Idahosa. Akizaliwa alikuwa ni mtoto ambaye anagonjeka, mara kwa mara ni mgonjwa, na wakati mmoja huyu mtoto akagonjeka hadi akafaint. Halo. Bila alifaint, baba ya huyo mtoto akaambia bibi yake, uchague jambo moja, aidha mimi na hii ndoa ama huyu mtoto. Huyo mzee akamwambia mambo ni mawili, hakumwambia mambo ni matatu. Najua Wakenya mmezoea kwamba mambo ni matatu, lakini akaambia bibi yake mambo ni mawili, chagua hii ndoa. Uchague hii ndoa ama uchague huyu mtoto. Leo hatulali na huyu mtoto kwa hii nyumba, mchukue na umtupe huko kwa takataka, maana amenichosha. Huenda ikawa umechosha watu wenyu, huenda ikawa umechosha watu, umewapigia simu na umewachosha. Akamwambia mambo ni mangapi? Mawili. Chagua, aidha utupe huyu mtoto huko kwa takataka na urudi kwa hii ndoa, ama uende na huyo mtoto. Akamwambia mambo ni mangapi? Mawili. Akachukua huyo mtoto akamtupa kwa takataka, akarudi kwa nyumba. Kabla mvua ikaanza kunyesha, yule mtoto aliponyeshewa, hisia zake zikarudi. Maana mtu akifaint, akimwagiwa maji, hisia zinarudi. Mtoto akarudi uhai na akaanza kulia. Mtoto akapasha kilio. Mama akafika bahali hawezi kuvumilia, ikambidi aende achukue mtoto, amchukue na amrejeshe kwa nyumba. Na huyo mtoto tunaongea ni ambaye Afrika inajivunia. Inasemekana ya kwamba amehubiria wazungu wengi kuliko Mwafrika yule yeyote, ilhali babake alikuwa amemkataa, na mtoto akawa ndio tegemeo la familia. Mtoto akawa ndio tegemeo la nchi, la jamii yao ya Afrika. Huwa wahubiri wakienda kule ng'ambo, at least wanakuwa proud kuji-identify na wahubiri kutoka Afrika, na mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Archbishop Benson Idahosa. Bwana asifiwe. Halo. Kwa hivyo ya kwamba nyinyi watu wa visiwa, tegeni masikio yenyu, enyi kabila za watu walio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Verses 4. Hawa watu wa visiwa
walipoongeleshwa hivyo, walipopewa ujumbe moto kama huo, wakajibu wakasema, lakini nikasema, hao watu wa visiwa wakasema, nimejitaabisha bure. Kwa Kizungu, then I said, I have labored in vain. Kama vile Mkristo ambao umekaa hapa unaweza sema, nimekuwa mwaminifu tu kwa bure. Kama vile mwombaji uliye hapa utasema, nimeomba kwa bure. Nabii uliye hapa vile utasema, nimetabiri kwa bure, ama nimeimba kwa bure, ama matoleo yangu nimetoa kwa bure, ama huduma yako umehudumia kwa bure, ama nimeenda kanisa kwa bure. Maana akaendelea kusema hapo, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Wewe ukasema, nimetoa pesa zangu bure bila faida. Nimetumia masaa mingi, masiku zangu mingi kwenda kwa kanisa bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana. Nashukuru hao watu wa Bishio ya kwamba kando na kulia na kujuta, kando na kujirudia, hawakumalizia hapo. Maana wangemalizia hapo ingekuwa ni manunguniko. Waliendelea kusema hivi, nami nakusihi uendelee kusema hivyo, ya kwamba lakini hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Ya kwamba kando na hiyo kutafuta uso wa Mungu na hujaona faida yake, kando na kutumikia huyo Mungu na hujaona faida yake, kando na kumtafuta huyo Mungu na hujampata, ukaweza kusema kama watu wa visiwa walivyosema, ya kwamba hukumu yangu ina Bwana. Kwa Kizungu inasema, yet surely my judgment is with the Lord. Mungu ndiye anayejua mwisho wangu itakuwa vipi. Mungu ndiye anayejua hii mwaka vile itaisha. Watu huenda wakawa wananiongea vibaya, wananidharau, wananinyoshia vidole, lakini mwaka huu vile utaisha kwa maisha yako, ama hatima yako iko katika mikono za nani? Mikono za nani? Akaendelea kusema, hao watu wa Bishia wakaendelea wakisema ya kwamba, and my work is with my God. Hiyo sadaka yako uliyotoa iko na nani? Hizo unabii zako ulizotoa ziko na nani? Ziko na nani? Hiyo maombi yako uliyoomba iko na nani? Hizo pesa zako ulizotoa ziko na nani? Maana zingekuwa na mwanadamu anaweza sahau. Unaweza saidia, fanya good works before men and they can forget you and they can get behind you. Lakini bora tu hiyo wokovu yako, hiyo safari yako, hiyo maombi yako, hiyo huduma umepeana, hiyo kujitolea umejitolea, bora iko kwa mikono za Mungu. Basi hiyo huduma na hayo matoleo na hiyo bidii yote iko in safe hands. Hello? Iko in safe? Iko in safe hands. Verses 5. Kwa hivyo kabla niendelee na verse 5, nikukutia moyo ya kwamba usione hiyo bidii umetia katika safari yako ya wokovu, usione kana kwamba ni bure. Jua ya kwamba hiyo huduma yako, hiyo maombi yako, hiyo kujitolea yako, hiyo upendo yako, hizo sadaka zako umetoa, hizo fungu la 10, jua ya kwamba ziko mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Na zikiwa mikononi mwake basi ziko salama. Mwimbaji akaimba akisema, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rafiki yako wende ikawa hauko salama mikononi mwake, wende ikawa anakupangia na wewe unaweka kichwa chako kwenye kifua chake,
Halo. Lakini kama kazi yako iko mikononi mwa Bwana, jua ya kwamba ni pema. Geukia jirani, mwambie it is well. Verses 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimlete Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Bwana asema hivi. Halo, nifanyeni mikono hivi. Asema hivi ya kwamba na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Usifanye viongozi kuwa nguvu zako. Usifanye wanadamu kuwa nguvu zako. Usifanye biashara yako iwe nguvu zako. Hapo anaendelea kusema kwamba Bwana asema hivi, Mungu ndiye nguvu zangu. Biblia inaendelea kusema kwamba the joy of the Lord is my. Kwa hivyo pata nguvu ndani ya Mungu. Pata nguvu ndani ya Mungu. Ukisikia umefifia, ukisikia roho yako imeinama, kama vile Pastor Ruth usema, pata nguvu zako ndani ya nani? Bishop wangu ananifurahisha sana, Bishop James Mbogo. Huwa mara mingi nimemsikia akisema pata nguvu zako ndani ya Mungu. Amen. Maana pesa zako zinaweza kufail. Leo ukienda hospitali uambiwe uko na cancer stage 4, hiyo pesa itakuwa ni bure. Wakati wa corona, ambaye alikuwa ni Anthony General Amos wako, alisema kwamba akiwa katika ile kitanda ya ICU, ushawishi ulikuwa ni bure. Mawazo yake yote yalikuwa jinsi anaweza kombolewa na kutoka kwa hiyo ugonjwa, jinsi atapona. Ushawishi wake ilikuwa ni bure. Jina lake kubwa alidharau. Alidharau pesa zake, maana asingeenda kule kitandani ICU, haingeweza kumtoa hapo. Marafiki wake walio in high places aliona ni kama ni bure. Magari zake za kifahari aliona ni kama ni bure. Maana saizo ambacho kilikuwa kina umuhimu sana ni vile atapona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usipate nguvu zako kwa mamlaka yako, maana inawezekana naomba ya kwamba God forbid isiwe hivyo. It is possible that at one time that hiyo mamlaka uko na hiyo authority uko na hiyo pesa wende ikakosa maana. Unaweza kuwa na nyumba ya kifahari kubwa, iko na marumu mingi, lakini pata nguvu zako ndani ya nani? Akaendelea hapo verse 6 ya kwamba naam, asema hivi, Bwana asema hivi, je, ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo? Kwa Kizungu inasema, and he said, is it a light thing that thou art my servant to raise up the tribes of Jacob? Is it a small thing? Kwa hivyo kando na changamoto yoyote yenye uko nayo, jivunie ya kwamba Mungu amekuita ukawe mkombozi wa jamii yako, ukawe mkombozi, ukawe kimbilio la kanisa lako, ukawe kimbilio la familia yako, ukawe kimbilio ya mataifa. Ihesabu kuwa ni kitu cha dhamana. Akiendelea hapo anasema hivi ya kwamba, is it a small thing that I have called you to be my servant, to raise up the tribes of Jacob and to restore the preserved of Israel? I will give you to be a light to the Gentiles, that thou mayst be my salvation unto the end of the earth. Ya kwamba atakupeana uwe ni mwangaza.
Ukienda Ghana waone mwangaza. Ukiitwa kwa kanisa fulani waone mwangaza imefika pale. Kwa marafiki zako waone wewe kama mwangaza. Mungu anasema atakufanya uwe mwangaza. Uwe mwangaza wa hapo pahali unafanya. Uwe mwangaza wa marafiki zako. Wakitaka advice wanakuja kwako na wapea mwangaza. Wakitaka nguvu wanakuja kwako na wapea mwangaza. Wakiwa na changamoto, wakiwa ndani ya tundu, wanakuita na unafanyika mwangaza. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba usione ni jambo ndogo, amekuita ili uwe mwangaza. Usione ni jambo ndogo, amekuita ili uwe mwangaza kwa mataifa, ili upeleke ukombozi wake pande zote za dunia. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione likiwa ni jambo ndogo. Verse 7, Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake awaambia hivi, hivi ndio Bwana ambaye ni mkombozi wa Israeli, ambaye ni mtakatifu. Hivi ndivyo anavyowaambia ya kwamba anayedharauliwa na wanadamu, anayedharauliwa na mandugu zake, anayedharauliwa na marafiki zake, anayedharauliwa na jamii yao, anayedharauliwa na wanadamu, ya kwamba yeye anayechukiwa na taifa hili. Wewe unayechukiwa, unachukiwa na watu hawaoni dhamana yako. Wewe unayechukiwa na unayedharauliwa, yeye aliye mtumishi wao, watawalao wafalme wataona, watasimama. Mungu atawafanya wasimame. Wakuu watasimama, ma-MP watasimama, madirekta watasimama, mataifa itasimama kwa ajili yako. Anaendelea kusema kwamba watasimama wakuu nao watasujudu, watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu mtakatifu maishani mwako. Kwa hivyo wakubwa watasimama. Ng'ang'a wakikuona watasimama. Utaingia kwa ofisi ya gavana na ataona ni madharau akikusalimia kama amekaa, itabidi asimame na atasujudu. Kusujudu ni kuinama. Utasalimiwa na wakubwa kama wanainama, maana inawezekana, maana ni Mungu anayeinua na ni Mungu anayeshusha. Halo. Kwa hivyo atafanya wakubwa wasimame wakati moja. Halo. Mtumishi Archbishop Benson Idahosha akaambia mmoja wa wanabiashara, akamwambia dunia itasimama kwa ajili yako. Na huyo mwanabiashara ndio mwanabiashara mkubwa ulimwenguni hapa Afrika. Is the biggest and wealthiest businessman. Maana mtumishi alimwambia dunia itasimama kwa ajili yako. Hata akikuja hapa Kenya, rais akimsalimia lazima asimame. Na wewe ni mtumishi alimwambia. Na sasa anayekwambia ni Mungu. Amen. Mungu wa huyo mtumishi. Ya kwamba wakubwa watasimama. Halo, wakubwa watasimama kwa ajili yako. Amen. Watasujudu, they shall bow. Amen. Watainama. Amen. Kwa sababu ya utukufu ambao Mungu ataweka juu ya maisha yako. Amen. Kwa hivyo usijidharau. Ambia jirani usijidharau. Verses 8. Halo. Inasema hivi, Bwana asema hivi, wakati uliokubaliwa. Wakati uliokubaliwa ndio hayo mambo yatafanyika. Kwa hivyo wewe kwako ni uwe na subira. Isifike kesho uulize Mungu, mbona wakubwa waniinamii, hawaniheshimu? Halo, wewe kuwa na subira.
kuwa mwaminifu. Hello, do what you gotta do. Hello, Bwana asifiwe. Fanya kile kinakustahili kufanya. Kuwa na bidii kazini, kuwa na imani, simama. Maana Mungu anasema verse 8. Bwana anasema hivi, wakati uliokubaliwa nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Lakini nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwaridhisha urithi uliokuwa ukiwa. Kwa hivyo Mungu atafanya uinamiwe, uheshimiwe, uwe na utukufu, ili ukalete ukombozi kwa taifa. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili yako. Hafanyi hivyo kwa sababu yako, bali kwa sababu ya mataifa, ukawe kimbilio na msaada kwa jamii yako. Kwa hivyo Mungu akikusaidia kwa njia hiyo, usianze kupigia watu kifua ama kujilipishia kisasi, bali amekuinua ndiposa watu wapate ukombozi, watu wapate msaada. Halo, Bwana asifiwe. Ndiposa mwandishi wa kitabu cha Zaburi amesema kwamba Bwana ameniandalia meza mbele ya maadui zangu. Kwa hivyo Mungu amekuinua na amekuandalia meza mbele ya maadui, sio kwa sababu ukule na kunywa wakitamani, bali ndiposa uambie karibu tushiriki pamoja, karibu tufurahie pamoja. Maana umeinuliwa kwa sababu ya maadui, ndiposa ukawe kimbilio na msaada kwa maadui zako, kwa jamii yako, kwa taifa yako, kwa watu wenu, kwa mwili wa Kristo. Pigieni Bwana Yesu makofi.